ni sehemu ya Watanzania, na ndio maelekezo tumetoa kwa watu wetu kwamba bendera zetu angalau zishuke nusu mlingoti kwa ajili ya kuomboleza msiba huu ambao umelikumba taifa letu, pamoja na kwamba alikuwa rais wa Chama cha Mapinduzi lakini alikuwa rais wa Watanzania wote. Kwaona sisi ni sehemu ya Watanzania na tunaendelea kuomboleza kama Watanzania wengine wote wanavyoendelea kuomboleza.